Moske matume ni ganya rekoba gako mbwate siya o moske Jacob Bagaka uyoro mwa MC wadi ya Masige West asate birebuna nigo anya rekoba kawu ikirana na gotene romoro wili yata anya rekoba kawu ikirana asate birebuna nigo bara agendere kubwate lana eligo ikirani ya ama agendere Itu wa itie ikia eta ya achire Nairobi dule na imani Una hace wiki ya mungu sirivu ina sawuwa na hivu nambaa kwa lata mangarani na watu la nare wiki ya mia haituwa lieta asemole munu mwenye ole jibasa ili skuwe kwa hivu wa inaera ase skuwe tu kwa tu mchando mwane sana ase kauti ya hivu muna mwenye uwe kuwa sikile hivyo hapa ya nisiyema kia hivu mbali wate ya chiva sa chie kauti mwano chiva ya sa chie basaris mwa hivu luga hivu? Kerewa ali kali uko gochia se te control of budget in Nairobi para te wanga yaya si mbohe ne ili e basa ni uchi soho nesera kari humere kwe yi ule ili ujune ili yu e kurate nili kerege kerege itu ya cha kogo tuki ya kono go tuki wa e ya te vitono si e budget itu wa iti kia eta ya chire Nairobi dule na imani nga ase wike ya mungo sirivu ina sawo uwa na hivu nambaa kwa lata mga Watu la nare wiki ya mia, haituwa lieta asemole, munu mwenye ole jibasa ili skuwe kwa hivyo, wa inaera ase skuwe. Mwote lieto mungu alia, ya kule, mamaki, ya kwa lama mtuka, hivyo weta kwa chike mungu kia. Kogenda mungu alia, kwa weta satambe, kwa mna kogenda, kwa kona aboli, na magozo na kwa hivyo.